Moustache. Yeah. This is Hip Hop Cartoon Gang. Safari yangu ya muziki wataka ifike mwisho. Nikufe leo nisione hata kesho. Ni mkufuru Mungu nisione hata pepo. Familia yangu kwao iwe kichekesho. Iwe kule koche jalani kiporo. Na washanga pale nilipo wataka wae wapo. Na pale walipo eti niwe chini hapo. Hili si buti ile gari, hili buti ile mgambo. Taani washa kubaye rapa chini wana mgambo. Na miliki vibali Mombasa ni paka ngambo. Ngoma yangu ya kwanza nilifanya kama sample. Siku taraji italevuka shangilia. Hide adventure, itaki mbona noma. Naona vichana mwanango mizani Roma. Oh, wapi rapa jay, hii mistari ya kuigiza. Kuna siku nilichana kiziwe kashangilia. Ni yule chizwa mistari ambaye alizaliwa studio. Usiku nikilala nota ndevu sio ndoto. Nyumbani kuna Wema sose petu. Kumbe bwana siye honga mebaki bwana Yesu. Jini niko fasta kasingeli na ngoma za sholo mamba. Na uwezo kupiga mbizi kwenye bawa lenye mamba. Seto mama nishanyonya sana paka ziwa Turkana. Diveche kitoa ngoma mapokezi yako juu. Mbona haimba mepiano we kuweza. Fatia si mtoto wa mama, mini mtoto wa kitungu. Najichora tatu, ukijichora tatu. Nikishika kiberiti nesi kama na wazimu. Nikikosa cha kuwasha nitawasha hata simu. Ukibisha tashangaa ukiacha mimi. Wanyonye nena pigwa na butwa. Mafundi cherehani kwenda mbinguni bado bado. Na siku wakenda Yesu atarudi na moto. Kinjaka sikupe. Shwari kabisa msikilizaji, tuko na mgeni hapa. Naona tayari mapenzi yashabuingia. Sauti hakuna, imeisha. Jamani, mapenzi kikukamata vizuri. Unasikia? Kaka. Kwani basi ukiimba hivi ndio umeingia umezama tu kabisa? Na uko studio. Mapenzi hapa kwa studio. Mapenzi mafua. Ehe. Oh, una mafua. Aye, washanikabako. Washa. Apole sana, apole sana. Karibu Baraka FM. Shukran sana. Wanakuita nani? Hebu mwambie msikilizaji wewe nani? Wananiita Rapa J. Eh? Wananiita Rapa J. Rapa J. Eh, wananiita Rapa J. Eh. Alafu pia naona umetembea na jamaa kadhaa. Ama ni bodyguards. Mimi wewe ni mwanaine, yani wewe anaitwa Divenge MC. Yani mimi ni mwimbaji mwenzangu. Yani ndio nasema naona umetembea na wanaume wengi. Hao wengine ni waimbaji pia lakini wamekuja kuni yani ni wasanii wenzangu. Okay. Lakini wanafurahia kutembea na mimi. Yani pia nao yani wakitaka kuja yani natembea na superstar. Yani wa watu wanasema hivyo. Superstar. Unajua kama mimi mara ya kwanza niliulizia njia. Usiku na msanii mwenyewe alikuwa anapajua. Sasa hao nimewaelekeza wakitaka kuja waulize njia wanakuja wenyewe. That is good. Hata wasiponiambia tupeleke wakuja itakuwa ni fresh. Basi wewe ni msanii ambao unaona mbele. Mbele kabisa. Anyway, upande mwingine kule hivi namuona jamaa fulani ambaye namjua. Nadhani namjua. Unamjulia wapi? Kini unaona bitaa lakini hebu atajisemea hapo hivyo tunajuana kivipi? Anyway, vipi? Poa sana. Habari ya siku nyingi? Nzuri sana sisi wako. Shwari kabisa. Hey. Shwari kabisa. Waambie wewe ni nani? Mimi kwa jina langu usani ni Adventure MC. Yes. AKA yangu jini. Kwa wanangu wote ambao wanategea. Wait. Wait. Umesema nini? Adventure MC. Ehe. AKA name Jini. Yaani Jini. Jini. Ehe. Yeah. So makata wala Jini. Hey bwana, hilo jina tunajua usikina kwambia urudie tayari umeshaniogopesha. Nimekuogopesha. Si sina madhara au jini. So why do you call yourself Jini? Jini nilifanya kupewa hili jina. Nilikuwa natoa ngoma kwa producer mwingine anaitwa Samo. Yes. Sasa akasema bona huyu jamaa kila ngoma kitoa aoe jini, yani ilikuwa kama utanutana hivi. Kila ngoma kitoa best, kila ngoma kitoa ni kali ushaona. Sasa wewe mbona kama jini? Kasema acha ni apply hii. Sasa kwa hivyo mimi jini, acha nijibandike ile jina jini niende nalo mtaani. Na jina lenyewe alijakuwa na madhara hivi pengine? Halina madhara, kwanza ndio kambe ndio nilaniongezea kwa sababu ni jini mzuri. Kumbuka kuna jini mzuri na yule mbaya. Hiyo ni upande wako kwa mimi siamini. Hiyo ni upande wako, mimi kwangu hilo siamini. But anyway, tuko hapa. Naona wote wawili mmekuja pamoja. Kibao ambacho tunakisikia sasa hivi. Nasikia ni collab.
Eh, lakini si kisha kinaimba. Inawasisha nini wawili, wote wawili ama? Ni sisi wawili, lakini si kisha kinaimba. Ndio maana hata kama mashabiki zako na mashabiki zako kumwe mashabiki zangu watakwambia, wasoni hii nyimbo naimba kama staki. Hii nyimbo yani si ya rapa J, rapa J ni yeye anaitaka huko ndio niko na morali nayo. Unapata yani naimba kujivuta. Sio hii yani. Nimekuja kama rapa J nataka wajue ni rapa J. Yaani eh rapa J. Kwa hivyo rapa J. Yaani nimekuja na kurap. Nataka kuchana. Sasa ngoja au jamaa bana hata patie beat. Patie ile beat kwanza. Anasema anachocha. Patie beat. Eh. Bora tunaweka safi, sio? Eh? Clean. Umpigaje hapo jasi jasoma? Eh? Yaani sisi tunakuachia beat hapa. Eh. Uchane tu fresh kabisa. Bora usimshe maneno mengine pale. Lakini kila kitu make sure clean version. Sasa? Sawa. All right. Kwa sababu ana ame kaka anajidai anataka kula mpe beat. Anajidai na sijikopi. Let's go. Kila kichoni umejazia pumoni mahenzo goni naoni kama ewe Simoni emu nishike shingoni nikoshike kinoni una mapozi machoni na mahaga kinoni punguza nyodo sitake uiti pogo fata wangu mkondo sitake uwe muongo usiku nikilala nakosa usingizi itenda Kampala nikasake hirizi ili uwe la waridi chwentoe baridi tunde Mwili yudani sitoweza maswali na wauliza Kwa hesabu nyota kwenye anga mutaweza Kwa ene siku nyingi sana maeliza Mwili yudani sitoweza kimuziki teteleza Radio nsichochezo Ete kisanama na mesina nguvuza pweza Unene mewaacha yote kwenye giza Na chukuruma nani ameitoa gizani Niko mwangazani tena juu hewani Yani leto katuni leto katuni katuni yani unajua walisema mpe mwanzo hapo pale binti pia hii safi iko fresh twende nayo mzee nipe sauti kidogo yeah hapo okay jini Ukizungumzia kichwa ndo kiongozi wa mwili unaweza kawa bonge bichu ile ukakosa akili leo wanangu na wapa siri mwanaume ndo kiumbe pekee duniani ambaye ana vichwa viwili kichwa cha juu kama kiwezo kufichwa na dole lale ndapo piro tapigwa kwa kichwa vinyozi wa mjini bana taro unaweza kuta yuko bize kumbe na nyua vichwa vya bari ya uswahilini vichwa vya kuku ni mtaji kuna vichwa pembe tatu kama matera bajaji kuna baza vichwa ni vipaji ndo maana uwezo kafa na kiu ikiwa wewe ni kichwa maji Na suombe demo kupande kichwani Kifuga sana ndevu unakuwa na kichwa chanyani Bila kichwa tajifia Kao kitambua tu Kichwa chachaja kive kufia tena Kichwa chachine wana himada shega Kina kituo kwa mana hika kina mabega Hivi vichwa ni mziki Hata kwenu zuni vipi kichwa chachina kisiki tiki Tumecha jua na siwe rab na wapemba majabu Kichwa chakuku kuona kina kiremba Vichwa vya mashabiki Vina kasta simu wanasema sefa sazi kichwa cha mwenda wazimu Kwa yu vichwa Ndio naongoza darasani Malaria kipata Tangazi, lazima ipande kichwani, kichwa ndo namba wani Ndo maana ukishindwa swali mara nyingi, lazima ujikune kichwani Ukiwa baba uwe kichwa cha familia Na ukisikia, uwe kichwa kimechai Mashabiki utawasikia, kumba adventure ndo kichwa lafu wasojua kuchana Wanetu wa mikia, okay Genie MC, adventure, yeah, genie, I'm out Sikia malaria ikipanda ikipata ngazi na inapanda kichwani. Hiyo band nimeipenda. Hiyo umeipenda. Hiyo band nimeipenda. Ah mimi nimependa vichwa viwili. Jamani. Bado nafuatilia mwenyewe hii tafsiri. Tafsiri yake gani? Nafuatilia niweze kupata tafsiri yake ni baada ya interview utamuita pembeni of course nitakuwa namuita by the way tunapata katika competitions yes mimi unajua nilikuja mapema sana lakini yeye kwenye timu yake I don't know what happened by the way kwa sababu bado unajua kwamba by the way bado finals za Bring the Talent okay. bado hazijafanyika zitakuwa zinafanyika mwisho wa huu mwezi mm-hmm. so ni mtu ambaye nimemjua kule naona uwezo mkubwa Anaweza kwa sana. Mm-hmm. So sasa wameunganisha pamoja na Rapper J. Msikilizaji, mtaweza? Eh? Mtaweza? Mtaweza hizi furukushani. Well, Rapper J, wewe unatokea maeneo gani by the way? Natokea Ukunda. Nyumbani ya Swa kwenu Mariakani. Mariakani. Mm-hmm.
Okay, na adventure? Tokea Shimoni. Oh. Shimoni. South Coast. Yes, okay. Shimoni kabisa, kuna village nyingine hapo inaitwa Tswaka. Okay. Yeah. Kwani Shimoni wapajua? Sasa 002 si lazima ujue sehemu na basi pengine 002 lazima ni jirani yako. Huwezi kosa kujua sehemu. Well, anyway, jamaa tayari naona una uwezo wa kuimba na pengine tu tuweze kujua tu Rapa J, usanii ulianza aje ama ulijuaje kwamba una usanii ama usanii uko katika familia yenu? Nipewa mikoba na babu. Si unajua usanii umetoka nyumbani. Yule baba alikuwa akipiga zile, alikuwa akipiga chakacha, alikuwa anacheza chakacha. Oh. Sasa ni pengine ni msanii ambaye tunamjua. Ni ngoja enzi zao hata mambo na ma YouTube nini ilikuwa hakuna, yani na hivyo hivyo ndio ki alivyokuwa alivyo. Ndio talanta yake ilipotea tu. Ilipotea huko. Sasa mimi sikutaka talanta yani tebo ipotee kabisa pale nyumbani. Yes. Nikabidi na mimi nikaiba kimpango. Yaani nilimwibia kimpango kile mwenyewe ajui. Ulimwibia kivipi? Sasa mwenyewe sasa msanii amewaacha na mimi kabidi nianzie pale. Sasa sikumuomba. Nilianza kwenye ameishia nikaanzia pale. Sasa nilimwibia tu. Okay. Lakini wewe si unafanya yako, ina maana kwamba talanta ambayo talanta ndio hata mtoto wangu. Hata mtoto wangu ni kama naye yuko nyuma juu na mwana ndio huyo naye akojao mambo hayo. Wacha. Na ni mdogo bado. Ana mind sana kwenye show tunaenda sote. Na yuko miaka 6 tu. Na anapiga show kupiga. Ah, yani ana mind yani kipanda kwa stage nayo yapanda. Yapanda na wewe. Kwa hivyo yani wewe ndio unakuja full mzuka, unakuja mpaka na family yote. Wala so unasema kwamba imeanzia pale nyumbani. Pale nyumbani. Lakini wewe kuanza kuimba kwenyewe ulianza lini? Nilianza 2007. Hmm? 2007. Wewe 2007. Eh. Ama 2017. Ah, 2017 si jana asubuhi. 2007. Ndio ulianza kupiga muziki. Eh. Alafu sasa hiyo ilikuwa tunapiga ile muziki, yani mtusema muziki vumbi. Okay. Unaenda studio na record ngoma, unapewa kwa unadondoka kwa simu. Barakefu ndio afakusikia kwa redio, hata hatujui iko pande gani. Okay. Hey. So wewe kuanzia 2007. Eh, hey, ndio hivyo. Ulikuwa unaimba, ulikuwa shawahi kwenda kwenye studio? Kwanza kurekodi. Ama ilikuwa ni tu zile za mtaani. Zile za shule alafu you were still in school. Eh. Hey. 2010 ndio nikajua studio. Na sasa kutoka huo wakati pengine umetoa ngoma ngapi? Sasa hivi kuna ngoma 13. 10 na hiyo miaka yote ndugu yangu na vile. By the way msikilizaji, hizi zote ngoma ambazo unasikia ni ngoma kutoka kwa hao wasanii. Yes. Kuna ile ya kupambana ambayo inatoka kwa Rapa J. Na tuko na hii Amazing Love ambayo inatoka kwake Adventure kama msanii peke yake yake. Lakini project ambazo mmepiga pamoja ni ngapi? Mbili. Ni mbili yote aje na ukatuni. Na okay. Ukatuni ndo zile ngoma ambazo umefanya pamoja. Eh. Well, katika pengine katika mpangilio yenu in the next like 2 years mnajiona wapi? Kama kikundi, kwa sababu tumeona vikundi vingi, wengi watu wanaanza, wengine wanafika mahali wanaachia hapo. So nyinyi mnajiona wapi in the next like 2 years kama kikundi? Tunajiona Marekani. Mwaenda Marekani. Eh. Hey. Mwaenda Marekani alafu mtuache na nani nyinyi? Asitoka tunakuja tukienda. Hapana, mtakuwa mnaenda mkirudi. Nyumbani ni nyumbani. Eh, hey, nyumbani nyumbani. Eh, hey, hapa ni nyumbani. Mhm. Hey. Pengine mnazungumzia vipi muziki in general wa coast na especially in our country? Yani sija kupata muziki mnauchukuliaje hapa hivi like muziki wa pwani kwa sasa hivi umefikia wapi? Yani because kuna wakati watu wamekuwa kilia akisema oh muziki wa pwani lakini kwa sasa hivi naona ngoma za wasanii wengi wa kutoka huko pwani haswa zinachezwa kule Nairobi tena sana. So zile za chua ni hatua yani ni hatua. Okay. Sababu kitambo tuseme ilikuwa imelala sana tuseme. Mpaka sasa hivi kufikia ukiona ngoma zinapigwa nini Nairobi na inatoka nani huko nani coast. Shaona. Hiyo ni hatua nyingine. Sasa hii imeamka. Game imeamka. Kwa hiyo ni kukaza tu. Katika upande wa rap, kuna wasanii ambao mnajua kutoka huko pwani wamekwenda wame make it kule Nairobi kwa mfano. Wameweza kupenetrate market ya Nairobi. Yes. Kama vile nani? Ka. Kala moto. Nani mwingine? Kuna kina tricks. Yes. Yeah. Kwaenda. Sema wengine wale ambao wanaimba kikwao. Mm. Kina Simba. Kina, au sasa
sizungumzi hapo lakini so kuimba katika vernacular, kuimba katika lugha yako ya nyumbani, unaona kwamba unahisi kwamba ni njia ni moja wapo ya sababu inaweza kufanya muziki wako usisome? Huwezi kuingia. Yaani ni ngumu, sio kama huwezi kuingia, wanaweza kuingia lakini ni wanasema ni ngumu. Unajua lugha inabaki ya nyumbani. Haiwezi ni wezi ndio ugenini. Lakini kuna sisi ngoma nyingi sana zingine za huku nje ambazo wameimba na lugha ambayo sisi hatuelewi, lakini tuna vibe kweli kweli nazo hapa. Vibe lipo, yani vibe lipo, hata mtu aimbe kwaya, aimbe kaswida, ushaona. Ushajiuliza kwa nini shule kuna mother tongue? Mbona ukiongea mother tongue uona kwa punishment? Why? Kwa nini ukiongea Kiswahili ama English ndio uwe bien? So ni hivyo kwa sababu ile ni lugha ya mtu binafsi. Umeongea Kigiriama. Mimi ni Mkamba, sielewi kitu. Sasa nitakuwa nacheza mdundo, sisikilize maneno. Kama hivi huko tu ulikuwa utasikia vipi kama sikuongea Kiswahili? So hata ungecheka mwanzo. Na usingecheka. Au ungeelewa lolote. Ungepiga simu baadaye. Wani ngo mimi nilikuwa inamaanisha nini? Tukienda kumalizia haya mazungumzo ama mahojiano, pengine kuna jambo ambalo ungependa kuambia msikilizaji kule nje. Jambo lezi kwa sekana, mengi sana. Ndio hayo tunasubiria. Mengi lakini mengi mpaka muda ni kidogo. Haya tuambie, anza sasa. Yaani kama mimi msikilizaji mnyambaye yaani uko pembezeo au sijui pembezoni ya redio yani. Ya Kiswahili hiyo sasa nyingine ipikia chenga. Yaani muziki ni mzuri. Muziki tuseme muziki ni mzuri, yani muziki una hela. Na kuna shabiki mwenye yuko hapo anataka kusikiliza, anataka kuelewa muziki una yani ni akitaka kuingia atapata pesa vipi? Ni kupambana. Muziki si rahisi, muziki ni kupambana. Ndio muziki ni mzuri, muziki una hela, lakini napambana tayari mwenye atakaye afike barakefu ni mmoja bwana. Adventure. Ya ndio hivyo, wajua ukitaka kuingia kwenye muziki kwanza make sure unajipanga. Sababu hakuna nani mshahara au tuseme kama faida kama kitu bado ja, maana muziki lazima uwekeze, ni kama kazi. Kama kazi so ni ujipange ujue unafanya nini. Ushaona ni mgumu, ndio watu wasema ni mgumu, hakuna kitu rahisi. Hata kushiba kula pia ni kazi. Unaona kwa hakuna kitu rahisi. Ukae chini uangalie uige masaa kama event imewahi tokea pengine. Maana Mombasa tumeona kuna festival mengi. Nairobi ziko, sehemu zingine county ziko na hizi festivals ambazo wasanii wanakuja pale. Pengine kwa ile county imewahi tokea. Zipo nyingi sana sio kushiriki tena. Lakini sijua kuna matumbo makubwa ama ndio vipi, kwa sababu unashiriki unaimba vizuri alafu hapo unaambiwa mbona amkuimba ngoma ya mapenzi? Wewe ulikuwa uimbe ngoma ya mapenzi kwa sababu ndio saa hii ndio inaenda, ushaona. Nishiriki kama tano hivi vitu kama hizo. Lakini unakuta pale hata majaji wameenda na wasanii wao, wasema mimi nitakuchagua wewe lakini ile hela tunagawa hivi sawa kwa sawa. Hizo ni competition ama hizo ni competition? Hizo ni competition. Okay. Tukajaribu tayari lakini ndio hivyo, wengine waliochaguliwa hakuenda popote kwa sababu wenyewe waliochagua pia walikuwa na yani kama kupe hivi. Wanategemea kutoka kwa wasanii. Sisi tunauliza katika matamasha kama vile unaona kama hapa sisi pale mama ngine tumezoea kila mwisho wa mwaka lazima tuende tupate pale party ambazo imekuwa organized na county government. Ndio tunauliza kule kwenu kule Kwale. Pengine unaona kama county inashughulisha na masuala na talanta za vijana? Hiyo hakuna. Hakuna kabisa hiyo. Tuseme kweli tu. Msema kweli penzi wa Mungu. Hakuna. Hiyo hakuna. Ndio shughulisha sio wenyewe tu. Maybe kwa mfano kuna welding somewhere unaenda unajitambulisha kiasi pale ili kupata mafasi kidogo. Lakini hiyo inasema hiyo events hakuna. Okay. Lakini talanta zipo. Yeah, talanta zipo kibao. Mimi zenyewe naaminia kabisa. Pia kusema yani tuseme. Pia kule Kwale pia tuseme zipo. Lakini tatizo ni kuna vinyani tuseme ubaguzi zenyewe wanajionyo kwa wenyewe. Wanajua kwa mahali fulani kuna rapaji lakini rapaji atafatwa. Na pia ukienda kwa nafasi sababu si tumetosha na dogo hata kama 30 na wametosha. Yaani kuna vitu tunabana lakini kwa saa hii tunaimani tunajitoa wenyewe. Tunatoka kama sisi kama Cartoon Gang tunajitoa wenyewe. Unaitwa Cartoon Gang. Yeah. Hii Cartoon Gang yenu iko na watu wangapi? Hii ni gang la watu wawili. All the two of you. Na hata mmoja akitoka ni kwa gang hivyo la mtu mmoja. Alafu mimi nikitaka tu kuuliza. Okay, why cartoon? Mbona mkajipatia jina Cartoon Gang? Yani hiyo Cartoon Gang, hiyo ngomo kiweka, hilo yani hiyo jibu utalipata.
Yani jibu liko kwenye ngoma. Ah bwana jii acheni kutrenjia. Tupatie katiza kwanza. Anyway, DJ hebu tupatie teaser ya hiyo ngoma yenye tunaambiwa hapa hivi tutapata ujumbe pale. Ningependa sana kuisikia mpaka mwisho. Okay. Yes. Okay. Yeah. This is Hip Hop Cartoon Gang.